Allah. Nchi hatuwapi pono wanaopenda kulala. Hongera Mama Samia, kazi zinaendelea. Suluhisho la Mama Samia Suluhu Hassan katika suluhu ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari na mama mwenye huruma Samia Suluhu Hassan umekuwa unazungumziwa kwa mafanikio makubwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka yake na ulimwenguni kwa ujumla. KHD TV ikiwa inapokea kongole za Mama Samia Suluhu Hassan kila wilaya katika kipindi cha maoni kwa wananchi kuhusu suluhisho la suluhu ya maendeleo ya Mama Samia, leo imefika katika kijiji cha Fujoni, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, kuonana na mwanakijiji mmoja anajulikana kwa jina la Ali Rashid Ali Abarani. Anazungumzia miaka 4 aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake tokea aingie madarakani. Miaka 4 ya mama. Kwanza kabisa tushukuru Mwenyezi Mungu wa mama kwa kuleta neno la amani na utulivu nchini. Amani ambayo ndio tufanya sisi mama kujua kwamba ni kiongozi mahiri wa Watanzania. Pili, kufanya sensa ya mwaka 2022 na kupata idadi ya watu. Kujipanga katika maendeleo ya watu wa Tanzania wa mikoa yote. Na tatu, kuleta sekta moja muhimu sana ya utalii. Ni muhimu sana kwa Tanzania, miaka mingi sana suala la utalii lilikuwa limekaliwa. Lakini mama wa juhudi zake amefanya kazi kubwa kuleta utalii nchini, na unafanya kazi kubwa na unaleta faida kubwa. Mama ameleta uongozi wa faraja kabisa. Ameleta uongozi watu wote wanaelewana. Hakuleta ubaguzi wa uongozi. Mama kwa kweli anastahiki apewe maua yake kwa namna anavyoongoza wa Tanzania na namna anavyowajali wa Tanzania ndani na nje ya nchi. Mama ni rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania, lakini mfano wake sijauona mahala duniani, na anastahiki afanye kazi inayostahiki ili aje apate tunzo nzuri sana kama atamaliza na kuwajali vizuri namna ilivyo Tanzania. Kwa mfano, Tanzania sasa ina mfumo wa vyama vingi. Mfumo huu mama aliuleta au amekuja kukuta, na ameukuta kwa niaba ya kuleta maendeleo. Mfumo wa vyama vingi si ugomvi wala si hasamu, lakini ni mfumo wa kuleta maendeleo. Wapinzani wote nchini wanahitaji maendeleo. Yeye amewazidi kwamba maendeleo kwanza, alafu vyama vingine vitafuata. Mama kwa miaka 4 hii ameleta mpaka R4. Nadhani zile R4 alizifanya kwamba watu wote wawe wamoja ili kwa kufanya maendeleo ya nchi yao. Na mama kwa kiasi fulani kikubwa amewaweka wanawake pahala ambapo wanastahili kuwekwa. Mama ameweka usawa katika ajira mbalimbali na wizara mbalimbali katika kuwachagua wanawake ili kujua kwamba na wao wanaweza. Marais wote Tanzania nchini wanawake walikuwa kiwaeka kama ni 2% au 3%, lakini mama amefika mpaka 6% kwamba wanawake na wao wanaweza kuongoza kwa pahala popote watakapowekwa na nchi ikapata faida. Na sasa hivi ameweka mfano mkubwa kwamba wanawake wana uaminifu mkubwa. Wana uaminifu kwa kutaka maendeleo ya nchi yao. Lakini haya yote yasingalikuja kama hakuna amani na utulivu. Amani na utulivu ndio moja ya mama ambalo analisimamia kwamba watu wanaishi vizuri, wanalala vizuri bila ya ghasia na matatizo ya nchi. Ametuliza, na hususan katika mambo ya ulinzi na usalama mama ameweka vizuri. Ameweka vizuri ili kuwapata angalau stahiki zao walinzi na wale ambao wanalinda nchi. Lakini moja kubwa mama ambalo amelifanya, wale wastaafu wa kazi za sehemu mbalimbali anawajali na kuwapa stahiki zao. Mama hilo ni moja ambalo amelitekeleza na analitekeleza vizuri. Wanaodhulumiwa anasimama imara
kwamba wapate haki zao. Kuhusu elimu, ameweka elimu kwa watu wote. Zamani ilikuwa mtu akipata ujauzito skuli tena, lakini mama amelirejesha kwamba mtu hata kapata ujauzito lazima akishamaliza ujauzito wake arudi shule asome. Mikopo ya elimu ya juu mama ameweka vizuri, watoto wanapata kukopa na wanakwenda kusoma vyuoni mpaka vyuo vikuu. Kwa hivyo ni hili analisimamia. Lakini nitoe rai kwa wanafunzi, watoto wangu, wajukuu mliopata kusoma hapa, fursa hii hawapati wote. Mmeipata nyinyi na wenzenu kwenye mikoa mingine. Niwaombe sana, tumieni vyema fursa hii. Someni jinsi mtakavyoweza. Mambo mengine ya dunia yapo, na mkitoka huku yanakuwa mazuri zaidi kuliko yalivyo sasa. Kwa sasa someni vizuri. Kwa kweli sekta ya elimu mama amefanya vizuri. Ukija sekta ya afya, sasa hivi Tanzania tunatibiwa hapa hapa. Ile hasara kubwa ya kwenda India na sehemu mbalimbali mama ameliondoa. Lipo nchini masuala ya moyo, masuala ya kisukari, yani maradhi mengi yanatibiwa Tanzania, baada ya mama kuliona kwamba Watanzania wengi baadhi yao hawana uwezo wa kwenda kujitibu nje. Amefanya juhudi mpaka kuleta kutibiwa nchini. Mama ameweka ara hizi 4 ili zifanye kazi na watu wote wafanye kazi kwa pamoja. Anastahiki umoja, anastafanya kwamba watu wawe wamoja ili kwa kuleta maendeleo katika nchi yao. Kwa mfano, sensa ya mwaka 2022 huwezi kuleta maendeleo nchini kama hujafanya sensa. Amefanya sensa mwaka 2022 kama situkosea milioni kama 60 ya watu, na wote wameridhika namna anavyoendesha nchi, namna wanapopata riziki zao bila matatizo, bila ya bugudha, bila ya kuwa mtu adajua nini nitakula. Anajua nitafanya hivi na nitapata riziki yangu baada kufanya sensa ile ya uzuri na ya mfano. Na anajua mama kwamba sensa hii ni sehemu mbili ya nchi mbili baina ya Tanzania bara na Zanzibar. Anajua ni suala la muungano, na suala la muungano zile kero zote nyingi zilizokuwa zina kera ambazo zimeondoshwa kwa mambo ya taratibu ya kutumia meza, namna gani haki ya Wazanzibari inavyokuja na haki za Watanzania inavyokuja. Ni muungano wa mfano, na ameusimamia na anaendelea kuusimamia kwamba haki ya Zanzibar yende na Tanzania bara yende. Twajivunia mazuri, amani imetawala. Mama usopenda shari, twakwambia mashallah. Watu ongoza vizuri, subira kwako aula. Mtazamaji wa Keshidi TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Keshidi TV, elimu ni hazina yetu.